will be ready for AFCON 2027. The seventh edition of the Moran's Golden Cap kicked off today in Kajiado town. The tournament brings together 32 men teams and 10 women's teams that play in various FKF leagues in the county. This year's champions are from sub-county, county regional and division 2 leagues. Mchezo huu utaendelea kwa siku nne. Kutakuwa na uga nne ambazo zitakuwa wenyeji wa michuano hii. Na vijana wamejitokeza kabisa kuonyesha umahiri wa talanta zao. Na mimi nimekuja ku-launch na kuanzisha rasmi michuano hii. Na ni kuwatakia kila laheri na shukuru timu zote ziko na ukakamavu, timu zote ziko na furaha na kila timu iko na matumaini kwamba itaibuka mshindi. Siku ya leo tuko hapa Eldamat Stadium katika michezo ya Moran's Golden Cup. Hii ni michezo ambayo inakuwa ni climax ya ligi tofauti ambazo zinafanyika kaunti nzima. Na michezo hii huwa inaendeshwa na Football Kenya Federation ama FKF. Na mwaka huu itakuwa ni mwaka wa saba wa michezo hii kufanyika. Na tuko hapa kama serikali ya kaunti ya Kajiado kwa sababu kila mwaka huwa tunakuja kupatana na FKF kuwapatia support na kuwashika mkono katika hali hii ya kuendeleza michezo katika kaunti hii ya Kajiado.